Mwaza Online. Watu wanakutazama wanajua Ramadhani kisha sisi tutaacha kusali. Watu wasiosali isipokuwa Ramadhani, hawa ndio watu wabaya kuliko watu. Tuna miaka mingapi ndani ya Uislamu? Kuna mtu ana miaka 20 ndani ya Uislamu. Kuna mtu ana 30, kuna mtu ana 40, kuna watu wana 50, lakini mtu hajabadilika. Na tumechoka kuambia lugha za kubembeleza, mnajua mnasali, mtasamiwa madhambi yenu, mtapata pepo bana. Kusali Ramadhani ukitoa haya mambo ya kuambiana, haya ni kupakana mafuta kupitia mgongo wa chupa. Mtu aweze akakaa miaka 11, miezi 11 asali? Uislamu gani huu? Ndani mwaka 85 wewe unaambiwa kubadiliki. 95, 2005 na 15, miaka 40 wewe ubadiliki, wewe nani? Mwangaza Online.